Kanisha Mamorio. Na tuko na master kabisa hapa. Master kabisa. Mewambia aje. Umehold politely. Yeah, 0 degrees. Yani 0 pressure. Tuko na James Maina, Baba Jalen, hey, Baba nani. Mzee siku zote. Eh, hey, unawambia aje. Nawambia mzee. Eh. Keki iko kwa pori. Siogope kunichukia, juu sio wenyu. Lakini keki iko kwa pori. Ai, keki ndo hizi mzee. Tunasema na siku moja huyu jamaa kuingia kukula pizza. Aliingia pale Debonairs. Akaulizwa tukukatie mara 6 ama mara 8. Akasema mara 8 si itakuwa mingi zitashiba. Bana. Akasema mara 6. Ati itakuwa mingi mara 8.